Tá muito de bom. É. Oi, ni húngara hii. Kwa majina naitwa Adam Zakaria Kijekile au jina maarufu naitwa Street Engineer. Mimi ni mshiriki wa Makisatu 2019 na ni mshindi wa kwanza sekta sio kuwa rasmi na ni mmoja ambao serikali kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH niliweza kuwezeshwa kwa ajili ya kuboresha mashine yangu ambayo inaonekana hapa. Hii ni mashine inaitwa kwa jina la Kinyekile. Kilichofanyika kwenye mashine hii hapa ambacho kimenunuliwa kutoka kimeagizwa kutoka nje ya nchi ni hii injini peke yake na matairi na tanki. Lakini vitu vingine vyote vinavyoonekana hapa kuanzia chassis, mfumo mzima wa muonekano kila kitu nimeubuni mwenyewe. Mashine hii ina uwezo wa kupukuchua mahindi gunia 1000 kwa saa kwa lita 2 za diesel. Mashine hii pia ina uwezo wa kusaga nafaka aina zote tofauti na mashine zingine zinachagua nafaka za kusaga. Lakini mashine hii imetengenezwa kwa imeundwa kwa uwezo wa kusaga nafaka aina zote. Lakini pia mashine hii ina sehemu ya tatu ambapo ina uwezo wa kuvuta maji kuanzia kwenye chanzo cha maji ikiwa ni mto au kisima mita 50 ikasafirisha umbali wa mita 300 na kuendelea. Lakini pia mashine hii baada ya kumaliza kufanya shughuli hizo ina uwezo wa kubeba kilo 1000 na ina uwezo wa kutembea kilomita 25 kwa lita 1 ya petroli. Mashine hii pia hapa ilipofika TBS wameshapita kwenye hii mashine na mpaka sasa hivi ina chassis number na iko hatua za mwisho kabisa kupewa usajili. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo imekamilika tu inaweza kuingia sokoni moja kwa moja. Na washauri wa bunifu wenzangu wote ambao wanapata taarifa hizi kwenye mitandao au kwenye vyombo vya habari, najua wana wabunifu nyingi, wasisite wanaposikia tangazo la Makisatu waweze kujiunga na kuleta bunifu zao ili serikali iweze kuwasapoti kama vile ambavyo mimi nimesapotiwa kwa sehemu kubwa na serikali.